Uturo mwikarire odomwe na mwikire wa maodomu matuura-ini maria maregi kirogia vena marina wigi wadu. Ukole toki gwetoto kwa timu nene hali utabia na utheremia wa homa ya COVID-19. Wagi wa ido shia vata hali kuhitana na kutherema kwa homeno odomwe na mutiko wa mwigi kuigira na magetho fosho. Ugesho giriri ya makirio kwa tiwa kutherema kwa homa ya COVID-19 matuura-ini maya. Nekumana na uguatio yoma tura inemaya odomwe na wagi wa mawira. Ikudiki mwege tarigi ya vilikari kuma kaunti ya Naikuru giokite hamwe. Onyitaneri na vilikari ya Naikuru na wadhani wa matura. Utaidhiri ya mwige na giakulia odomwe na matagi mamae. Na siku ya leo tumefurahia kama community kwa sababu tumepokea matanki ya mane kutoka kwa shirika la Midrift Hundiet kwa sababu ya kukabiliana na janga hili la COVID-19. Kwamba kutokana na hii pandemic, watu wengi wameza kuathirika kutokana na njaa. Midlift na washukuru sana, sababu siku ya leo mmepeana faucha, ambao naamini siku ya leo wengi hawatalala njaa. Matura ama kaptembu wa kwa ronda kivumbini odomwe na flamingo ni mamu wa matura kauntini ya Naikuru maria makura kwa na wigi wado. Odomwe na wagi wa motu gata mafata kuma kule vilikari. Ote hivyo uwage kudigi kiugeta nyogo dharamu wigi wa matura maya. Odorio gathiri hivyo ni rohogero wa wadhani wa matura na rohogero wa ugimo wa mwiri. Tumeshukuru Midrift Urinet kwa kujitolea kutusaidia wala ambao tumeathirika na janga la coronavirus. Tumeona wametusaidia kwa vitengo kadhaa kama vile kutuletea mask, kutusaidia na voucher ambayo itatusaidia kununua chakula ambacho kitatusaidia kujikimu kimaisha. It's a shared responsibility. We cannot leave it to any one sector. So we need to work together so that all sectors can come together and address this issue. Igoro ya utithio wa ilio mwigi ni utanyito kwa mukira madhomo meigi kwegitira kumana na meri mwigi. Odomwe na fatawa wedho ligitani bere ya murimu wehele ilie. Kuligana na Joseph Omondi, ufango yutanyito kuthina bere kwa hidari ya merita datu. Wehoko wao ole maruruma COVID-19 ni mego koroma horo hete. The total beneficiaries for this exercise are 200 beneficiaries across informal settlements of Nakuru County. That's Ronda Kaptembo has one cluster. We have another cluster in Bondeni where we are going right now. We have another cluster in Karagita in Naivasha. Giri Fotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Letwa lea kwa nuangobe wa maina.